Sasa hivi tumegeuza mtaji madaftari ya shilingi 200 na peni ya 200. Bwana, kuna jamaa na umo. Naomba mchakato 200 tukamuokoe mwenzetu. Tumefikia huko jamani. Kuna bima za afya. Tuna uwezo wa kutengeneza mbinu mizuri, tukatengeneza vikundi kuanzia kwenye ngazi za familia mpaka tupofika, kwa sababu tuna wajumbe. Wale wajumbe wasio kwa ajili ya barua za mikopo tu, wakina mama na kwenda kumtoa mtoto polisi. Wajumbe wakusanye data hizo hizo kwa ajili ya kutengeneza kaya zetu, japo tuweze kupata bima za afya. Tuje kuombana tu hela za nauli za kwenda hospitali, sio kuchangishana hela za dawa. Kigogo, mmebarikiwa sana, ongereni. Mimi naomba nisiwe msemaji mkuu sana, kwa sababu nimeongozana na wakubwa wangu katika msafara. Yuko mjumbe wa halmashauri kuu taifa, lakini yuko mwenyekiti wangu wa kitengo cha wanawake taifa. Kwa hiyo labda wao kwa dakika moja moja waje waongee, lakini kwa heshima na taadhima naomba nimuombe kura ndugu Mustafa Muro, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Lakini pia naomba nimuombe kura ndugu Lukoa, diwani wa kata ya Kigogo. Kigogo pamoja. Mimi niwaombe wana Kigogo, uchaguzi ni hatua. Tunachagua kwa miaka mitano, haturudi kuchagua tena. Sasa tukifanya makosa tarehe 28 tukachagua viongozi kwa mazoea, hii inakuwa ni tatizo. Tunaendelea kulalamika kwa miaka mitano. Sasa NCCRMageuzi tulimpima, tunajua uwezo wake. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuongoza. Ndio tukamteua bwana Mustafa Muro ili awe mbunge wenu wa Kinondoni, na sio kama yeye atakuwa mbunge wale mabunge mabwenyenye. Hapana. Yeye anakuwa ni mtumishi wenu. Nyinyi mnamtuma, yeye anakwenda kuwatumikia. Muro anajua shida za Kinondoni kwa sababu alikuwa ameshakuwa diwani na amefanya kazi nyingi sana wakati akiwa diwani. Tarehe 28 msifanye makosa. Mkampigie kula Mustafa Muro na mpigie kula diwani Lukoa, kwa sababu yeye anajua matatizo ya Kigogo. Kwanza ni mtoto wenu, ni mkazi wa hapa, ni mzaliwa wa hapa. Yeye anajua shida zote, anajua matatizo yote. Unapomchagua mtu kutoka nje, wewe unategemea nini? Ofisi iwe hapa, yeye anaishi Kigamboni au sijui anaishi wapi, hata kusikiliza sangapi? Kwa sababu wewe unatakiwa upige hodi hata kama ni saa 8 ya usiku, hata kama saa 2. Unatakiwa upige hodi ukutane na kiongozi wako kwa sababu una shida. Lakini leo unakwenda kuchagua mtu ambaye haishi pale, utagonga wapi? Kwa hiyo mpe kula diwani Lukoa ili akutumikie. Na yeye sio atakuwa bwanyenye au atakuwa yeye ni mfalme kwenu nyinyi, yeye atakuwa ni mtumishi wenu. Huyu mna haki ya kumgonga wakati wowote na mkamweleza, bwana tulikutuma 1, 2, 3, mbona hujatekeleza? Kwa hiyo niwaombe sana wana Kigogo, msifanye makosa.